Samaki aliyofunga mdomo wake kamwe hawezi kunaswa na ndoano ya mvuvi. Jifunze kukaa kimya, funga mdomo wako. Sio kila neno la kuzungumza, mengine yaache tu yapite. Ulimi wako unaweza ukajenga ama kubomoa kabisa amani na furaha ulionayo na hata kwa watu wanaokuzunguka. Fikiri kabla ya kuzungumza. Epuka fedhea kuongea pumba, kwani sio kila mcheshi ni lazima azungumze sana. Likey.